Tunajifunza Kiarmenia. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Sınınditara, Chombo cha kuhifadhia chakula. Lanchitup, Sanduku la chakula cha mchana. Sınındi pahpanman, toprak, Mfuko wa chakula. Sărțărăni toprak, Mfuko wa freezer. Plastic patet, Plastiki ya kufunika chakula. Alumine paylatiter, Karatasi ya alumini. Maran, Store. Խոհանոցի պահարան, Kabati la jikoni. Խոհանոցի դարակ, Drawer ya jikoni. Խոհանոցի դարակաշար, Rafu ya jikoni. Համեմունքների դարակ, Rafu ya viungo. Տոպրակի սեղմակ, Klipu ya mfuko. Ամանների հեղուկ, Sabuni ya vyombo. Աման լվացող մեքենայի միջոց, Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Աման լվացող մեքենա, Mashine ya kuosha vyombo. Ամանների սպունգ, Sponji ya vyombo. Ամանների խոզանակ, Brashi ya vyombo. Մաքրող խոզանակ, Brashi ya kusugua. Քերող սպունգ, Pedi ya kusugua. Ամանների չորանոց, Rafu ya kukausha vyombo. Խոհանոցի լվացարան, Sinki la jikoni. լվացարանի քամիչ, Kichujio cha sinki. թղթե սրբիչ, Taulo ya karatasi. Մաքրող կտոր, Kitambaa cha kusafisha. Մաքրող անձեռոցիկներ, Vifuta vya kusafisha. Մաքրող սփրեյ, Dawa ya kusafisha. Սփրեյ շիշ, Chupa ya kupulizia. ռետինե ձեռնոցներ, Glavu za mpira. աղբաման, Pipa la taka. աղբի տոպրակ, Mfuko wa taka. վերամշակման աղբաման, Pipa la kuchakata. կոմպոստի տարա, Pipa la mboji. ավել, Ufagio. աղբատյակ,
Koleo la taka. Hatakishore. Kitambaa cha sakafu. Sartsarani toprak. Ahbaman. Sănândi pahpanman toprak. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.